zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omar kutoka Urambo, Tabora. Leo nakuletea elimu ya kumjua jini ambaye ananyanyasa familia sana. Anatesa familia, anahangaisha mapenzi ya watu, anatesa vizazi vya watu, anarudisha nyuma maisha ya watu. Unamjua ni jini gani? Namuongelea hapa jini mahaba. Jini huyo ni jini msumbufu sana kwenye mahusiano, kwenye riziki, kwenye maisha mengi ya ndoa. Jini huyo ndo anaongoza kwa kuvunja ndoa za watu. Huyo ni jini mahaba, ndiye namuongelea hapa, na tiba yake ndogo sana ambayo naokupa hapa utakuja mwenyewe kunishukuru. Nataka nimueleze jini mahaba kidogo tu katika mengi nayoyajua mimi, ila namuelezea kidogo sana, tena nitabezi sana kwenye nyumba za watu. Jini mahaba anaongoza kwa kuvunja ndoa za watu. Anaanzaje kuvunja ndoa ya watu wakati ni jini mahaba? Basi naomba unisikilize kwa makini. Kwenye maisha yako, ewe mwanaume, unatafuta kila siku, ukiwa peke yako unapata sana. Lakini ukishapata mwenza wako ukaingia naye ndani, mkaanza kuishi maisha yenu mke na mume, ghafla kipato kinaanza kukata. Maisha yanaanza kuishi maisha ya dhiki. Basi tambua pale wewe mwanaume kuna jini mahaba. Ninataka ukae mwenyewe, uishi peke yako, ili lijitanue katika mwili wako, ili lienjoy penzi lako. Huyo ni jini mahaba. Kwa wewe mwanamke ambaye unaota ndoto za ajabu usiku, unaona ukishika mimba zinaharibika bila sababu, na ukienda hospitali ukapima unaambiwa hauna tatizo. Mimba inashika miezi 5 inaharibika. Unaota ndoto unafanya mapenzi na mwanaume mwenye umri mkubwa, mara unaota tunafanya mapenzi tu na mwanaume usimjua, mara sometimes unaona muda mwingine mwanaume unamjua. Basi tambua huyo ni jini mahaba. Jini mahaba anaharibu maisha ya ndoa. Jini mahaba anaharibu maisha ya vizazi. Jini mahaba anatoa riziki kwenye nyumba. Ina maana ukimiliki jini mahaba, uwe mwanamke uwe mwanaume, ukiwa na jini mahaba kwenye mwili wako, basi tambua riziki zako zote zinafungwa na huyo jini. Kwa sababu huyo jini anachokitaka yeye kutoka kwako ni penzi lake. Hautoruhusiwa kukaa na mwanamke yoyote au kukaa na mwanaume yoyote ukiwa na jini mahaba. Mke wako hutomwona mtamu, wala wewe mwanamke hutomwona mmeo mtamu. Yaani utamwona ni mtu asiye na thamani kwake, kwa sababu anayetengeneza chuki pale ni jini mahaba. Akiwepo nyumbani kwako utamchukia sana, ila akitoka mwanamke wako utamisi au mwanaume wako utamisi. Hizo pia ni dalili za jini mahaba. Jini mahaba anaongoza kwa kuharibu mimba za wanawake wengi sana. Ninapokuambia, nadhani wewe ambaye unayeteseka na hii tatizo, basi tumia hii dawa ambayo nitakwambia mimi, utaona kitachotokea, na matibabu ambayo ni madogo sana, gharama yake ni ndogo sana, ambayo mimi nitakupatia. Na hiyo gharama unajitibu mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Na gharama ndogo sana, haifiki hata shilingi 3,000. Kumuondoa jini mahaba anayetesa mwili wako, anayevunja ndoa yako, anayefanya usipate watoto, anayefanya uwe na vitu ambavyo havifanikiwi kwenye maisha yako, mapenzi yako yasiendelee, shida kila siku zinakuandama, una mikosi kila kona. Huyo ni jini mahaba, kashakutia nuksi. Kwa sababu jini mahaba ni kiumbe kichafu. Kuna majini wazuri na kuna majini wabaya, ila jini mahaba yupo katika jamii ya majini mabaya. Utawezaje kumuondoa huyo jini kwenye mwili wako? Na kitu kidogo sana, bila kwenda kwa mganga, bila kugharamia kitu chochote. Nifuatilie vizuri. Naomba utafute kitu kimoja kinachoitwa limao. Limao, tafuta limao 8. Sawa. Ukishapata limao 8, tafuta maji ujazo wa robo ndoo. Ina maana kwenye lita 10 weka robo ndoo. Ukishaweka ile robo ndoo ya maji, chukua limao zako, zikate
nusu kwa nusu, ina maana upate vipande 16. Ina maana kwenye limao zile 8 ukate kila limao nusu, upate vipande 16. Ukishapata vile vipande 16, chukua zile limao zako ziweke kwenye maji. Iwe mida ya jioni, mida kama ya saa 12 kwenda saa 1. Acha zile limao zako zipite siku 2. Ina maana siku 2 ni sawa kama na masaa 48. Sawa. Katika ile masaa 48 au hizo siku 2 zimepita, ina maana unategeshea yale masaa ambayo umeloweka zile limao zako kwenye maji. Ikifika ile siku ya pili jioni saa 1 ile, chukua zile limao zako zikamue vizuri. Kisha zikamua vizuri, yale mauchafu ambayo umeyatoa kwenye yale maji ya limao, yani maganda limao, katupe jalalani. Chukua ndoo ya kwenda kuogea. Usiende kuoga bafuni, nenda sehemu ambayo si bafuni, yani si chooni wala si bafuni. Ina maana kama ni sehemu ambayo si chafu, ndio unapoenda kuoga. Ukioga nuiza mambo unayoyataka, mambo yanayokusibu, mandoto ambayo unaota usiku, basi yaongelee vizuri, kwa sababu jini mahaba anaongoza kwa kuotesha ndoto za ajabu ajabu sana. Jitahidi kunuiza mambo unayoyataka. Hakika ukitumia hiyo dawa ninavyokuambia mimi, hakika huyo jini kwenye maisha yako hutomsikia wala hutomuona. Sasa basi, ukishamaliza kwenda kuoga, kama una mke au kama una mume, basi hakikisha unavaa nguo zako. Yani kama ni mwanaume, basi unavaa suruali vizuri na shati, ndio unaenda kulala. Usifanye mapenzi ndani ya siku 3. Hakikisha mapenzi ufanye ndani ya siku 3. Kama ni mwanamke, vaa nguo zako vizuri, na mapenzi usifanye ndani ya siku 3. Na hakikisha unavaa nguo kama vile mtu umetoka kazini au kama vile umeshinda nyumbani, si nguo za kulalia. Vaa zile nguo ambazo zinatakiwa uzivae mtaani, yani nguo kama ni shati, suruali, kama ni sketi, gauni, ina maana unavaa hivyo. Usibaki hata nusu uchi, usionyeshe ngozi zako zile za utupu, yani maziwa, sehemu zako za siri, hivyo usionyeshe. Hakika huyo jini hatokugusa tena kwenye maisha yako. Dawa ndogo sana, limao, ukiitumia vizuri inakuondolea hilo tatizo kabisa. Mimi napenda niishie hapo kukupa elimu kidogo kwa huyu jini mahaba ambaye anatesa watu wengi sana. Naitwa Dr. Omar kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu, bonyeza alama jumlisha 2556290900850. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ya Dr. Omar. Asanteni sana, nawapenda nyote. Karibu.